na future ya taifa hili. Tunashughulika na mamia ya maskini wa Watanzania. Tunashughulika na barabara mbovu za Watanzania. Tunashughulika na hospitali mbovu za Watanzania. Alafu tunakuja hapa tunaongea mambo ya kanga. Ukisoma historia nchi za Ulaya karne ya 14, Marekani na Ulaya na nchi zilizoendelea zilikuwa na fikra na mawazo kama tunavyoyafanya sasa hivi. Lakini ilipofika karne ya 18 inaitwa Age of Enlightenment. Age, reasoning age. Walianza kufikiri, kuhoji na kudadisi. Tunapofika katika karne hii, katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapojadili budget, maana yake tunazo changamoto zinazotukabili kama taifa. Badala ya kukaa na kujiuliza kwa nini tuko hapa, tunatokaje hapa tulipo, tunaanza kuongea ngonjera na maneno ya uswahili swahili, yani unafiki, woga, kujipendekeza na kuto kujadili mambo ya msingi. Ninajisikia uchungu sana. Mamia ya wananchi wanatuamini tuje tujadili vitu vya bana hapa, tunaanza tunakubaliana akili ndogo itawale akili kubwa. James Madison mwaka 1822 anasema knowledge forever will govern ignorance. Tumekubali bunge hili knowledge ndogo igovern knowledge, tumekubali ignorance igovern knowledge. Tunalipeleka wapi taifa? Akichangia profesa hapa ana tofauti na mtu wa darasa la pili. Huwezi kutofautisha mtu mwenye masters na mtu wa darasa la pili. Where are we taking this nation? Watu wametupa kula, tunapoteza hela za Watanzania. Tumekaa hapa tunaacha kujadili mambo ya msingi, tunawezaje kutoka kwenye matope haya? Karine hiyo ya 18 nayo isema, walipoanza kuhoji, walipoanza kudadisi, ndipo mapinduzi ya viwanda yalivyojitokeza. No wonder watu wanaosema ni wataalamu wa uchumi wametufikisha hapa tulipo. If this is the case, haya ndio masuala ambayo tunapaswa tuyajadili kama taifa. Budget inaonyesha hapa, kitabu cha uchumi cha Mheshimiwa Wasira, deni limekuwa bilioni 20. Trilioni 20. Ukigawanya ni kama karibu kila Mtanzania anadaiwa lakini na 80 kitu. Hata mimba inadaiwa. Ndio taifa tulipofika hapa sasa. Na ninashangaa katika mpango wake wa budget, taifa hili kama tunafuatilia na tunaenda na takwimu. Mdogo wangu amezungumza hapa kwamba tunatumia takwimu za nyuma. Unawezaje kupanga mambo na takwimu za nyuma? Leo hii katika taifa hili 44.2% ni watoto walio chini ya miaka 15. Maana yake hawa ni consumers, wanakula zaidi, hawa produce, tunawasomesha, wako shuleni. Na wanao produce katika nchi ni wachache sana kuliko wanaokula. Ukijumlisha na wazee, tuna mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo kwa utaratibu wa budget tulionao hapa, there is no way kama tunaweza tukafanya maendeleo. It will take ages kubadilisha taifa hili kama tunaendelea na ngojera za namna hii, na kuruhusu akili ndogo itawale akili kubwa. Watu wenye akili kubwa wanaweka akili zao mfukoni kwa sababu ya ushabiki wa kivyama, badala ya kukaa tukadiscuss tukatoa matatizo yetu hapa. Sasa kama wanao consume ni wengi na wanao produce ni wachache, maana yake nini? Tutaendelea kuomba hela nje na kukopa hela nje ili tuwalishe, kwa sababu ni wajibu wa serikali kusomesha watoto, ni wajibu wa serikali kuhakikisha watoto wanavaa, amini wa taifa kuhakikisha watoto wanavaa, wanasoma shule nzuri. Lakini mpango mzima wa uchumi uko kimya, hauzungumzi. Hapa watu wasomi, watu ambao tuko 350, taifa limetuamini tukae hapa, tunatakiwa tujihoji. Ndio maana nimesema problems cannot be solved by the same level of thinking that created them. You guys, you're tired. Kwa sababu hamwezi kutatua matatizo haya, mmetuweka kwenye mesi nyinyi wenyewe. Ni lazima akili ya juu zaidi iweze kutatua. Ni principle, yani hawezi kubadilisha. It's a principle. Hiyo ni mwana mahesabu. Na nikiunganisha, insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different results. And this is what we are doing. Tunafanya hayo hayo kila mwaka, bajeti ya namna hiyo hiyo. Ukienda kwenye elimu ni matatizo, ukienda kwenye kilimo ni matatizo, ukienda kwenye afya ni matatizo, mwaka baada ya mwaka ni matatizo yale yale. Why can't we think a little bit more? Why can't we stretch our brain a little bit more? Kama taifa, nimeongea na watu wengine ambao ni maprofesa, wanasema mara nyingi wakitoa ushauri wa kitaalamu, serikali hamsikilizi. Na inawezekana wanakaa watu wachache wanajifungia, alafu wanakuja wanatoa maamuzi kwa sababu wanajua mambo ni yale yale, business as usual.
ndugu zangu, where are we going? Where are we heading? Takwimu zinaonyesha tena, karibu 42% watoto wanaozaliwa wanadumaa. They cannot think properly. They cannot question, they cannot ask. Ubongo wa Mungu lazima uwe stretch niweze kuchambua. Tumeumbwa ili tutatue matatizo hapa duniani, to create matatizo. Tulipokuja hapa bungeni tunatakiwa to solve problems. Bunge hili niliomba liwe bunge la kimapinduzi. To change namna ya kufikiri, to change namna ya kufanya vitu. Na wengine wanapata tabu hapa kwa sababu tumezoea bunge la chama kimoja. Tuna mfumo na traditional ya chama kimoja cha zamani. Ulimwengu umechange, alafu tumesimama mahali pamoja. Hatuendi na ulimwengu unavyokwenda. Maendeleo duniani yamekuja kwa kuwa na mawazo tofauti yanayopingana. Badala ya kutuzomea, mtusikilize. Huu ndio wajibu wetu. Mimi kama opposition siwezi kusifia hapo. Mimi sijaenda kusifia na kukosoa, ufanye kazi yako vizuri na utimize wajibu wako. Sasa deni kama hili kila mwaka linaongezeka. Alafu tunakaa hapa tunasema serikali ya CCM itaendelea kutawala. So what? Ili iweje? Kwa sababu lengo la serikali kuwepo ni kutatua matatizo, tuhakikishe tuna improve maisha ya watu. Lakini watu kwa sababu wanalinda vyeo, na moja amesema mchungaji, au nitasema tu hata kama mtasema mtanitoa nje ya bunge, kama ukweli unakosewa au speak out. Kwa sababu hiyo ndio kazi ya wachungaji vile. Na moja alishauri hapa tuombewe. Sioni hata theory ya uchumi inayosema kwamba kama unataka kutatua matatizo ya uchumi, tufanye maombi. Sina shangao huyu mchumi amepata. Theologian. Hata Paulo anasema asifanye kazi ya siri, sio aombewe. Unamnyima chakula, yeye anasema watu waombewe. Mimi kama mchungaji tunaombea wazinzi wanaofumaniwa na wake za watu, ndio tunawaombea. Mimi kama mchungaji tunaombea wenye mapepo. Ni principle tuna apply. Una consumers wengi, producers wachache, maana yake you have to produce more. Tafuta njia za kuproduce zaidi. We don't pray this. You don't have to pray for this. Hapa tunakaa hapa tumezalisha taifa la watu waoga, wanafiki wanajipendekeza. Mbunge mzima mpaka mimi sijaja hapa kwa sijapewa fedha. Wananchi wa Iringa wamenichagua, wananiamini na najua wananiunga mkono, wananisikiliza. Sasa sihitaji kujipendekeza kueleza ukweli. As a nation tuko kwenye matatizo. We have to address these problems. Sio tunakuja hapa tunaweka ngojea maneno ya kanga alafu watu tunawapigia makofi. Ni wabu, tunalipeleka wapi taifa hili hapa? Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninajisikia uchungu, naomba niishie hapa. Asante sana. Mheshimiwa Mohamed Chombo.